kuna trailer ilikuwa inatoka upande wa Kisumu, Nissan ya Transline Sako na M-Trans Sako, ambazo zilihusika katika ajali. Na katika hiyo katika gari ambalo Nissan ndogo ya M-Trans Sako, watu wote walipata majeraha mabaya. Tulijaribu kuokoa kadhaa, although wengi walifariki. Tulijaribu kuchukua kadhaa tukaweka kwa magari tukisafirisha kwenda hospitali mbalimbali. Kuna wale walienda Iguu hospitali, kuna wale walienda Mukumu. Tumepeleka wengine hospitali, tumerudi, madereva wengine wamekuwa sawa, wengine wamefariki. Lakini tunaomba kwamba hapa kitu yenye inaweza zuia ajali za hapa za kila mara kwa mara, serikali iangalie kwa, na pia iangalie kwa venye wanaweza kuweka hapa vizuizi zaidi. Mteremko watuwekee bumps at least huko mbele, gari zitoke huko kama zimetulia kidogo. Na spotlights zizui, hata at least gari zikikuja zione mahali ambapo zinaenda.